ambao yatasifu. Haleluya. Kwa hiyo Bwana ana watu wengi wa kumsifu. Amina. Kwa hiyo nafasi ulionayo leo ni nafasi kubwa ambayo umepewa. Haleluya. Ndio maana tuko hapa mahali hapa, tuko kwa ajili ya kumsifu Mungu. Kwa hiyo tunaposema sifu, hebu sifu kama utasifu tena. Haleluya. Amina. Kwa ajili ya kipindi cha sifa. Na kuhitaji tena ndani yangu kwa ajili ya kipindi cha kuabudu. Haleluya. Jiunganishe na Mungu. Mwambie Mungu unahitaji kukuona. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Iko nguvu ya Mungu. Haleluya. Usikae kimya, mwambie Mungu nakuhitaji. Mwambie Bwana nakuhitaji. Haleluya. Haleluya. Mungu kama hautaabudu tena. Haleluya. Wako watu walitamani waweko mahali hapa ili wamsifu Mungu, wamwabudu Mungu, lakini nafasi hii haipo. Wamenyamaza kimya. Mimi na wewe leo tuna kibali mahali hapa. Haleluya. Ebu abudu kama hautaabudu tena. Mtakavyokuwa mashujaa, vivyo hivyo ndivyo mtakavyokanyaga adui zenu katika matope vitani, vivyo hivyo ndivyo watakavyofadhaishwa wachawi wanaowasumbua, matapau zinazowasumbua, waganga wanaowasumbua. Kila kitu kinachokusumbua katika maisha yako utakikanyaga katika matope, nawe utakuwa shujaa daima. Piga makofi ya shangwe na kuwa shujaa vitani. Amina. Kama Mungu alivyowaambia, msirudi tena nyuma. Kwa sababu tumekuwa tukiomba, wako watu wakitoka tu madhabahuni mwa Mungu aliye hai, wakifika huko nje wanadakwa na mbwa mwitu waliovaa asili ya kondoo. Hivyo kuanzia leo utawakanyaga adui zako vichwa. Utawamiliki, utawatawala na usiwaogope tena. Amina. Mpigie Mungu makofi. Wageni wote tunawapenda. Prophet anawapenda. Amina. Karibuni Mega Church Prophetic Altar. Tunawapenda sana. Amina. Tunawajali sana na tunawaheshimu sana. Mungu awabariki. Karibuni Praise Team. Natamani kuona watu mkichangamka wakati wa sifa.